Mimi kama mpenda mazingira ningependa kutoa kauli moja mbiu ambayo ni muhimu wetu kwa vijana tukupenda mazingira na kuweka mazingira yetu masafi, kwani mazingira yakiwa masafi afya zinaboreka na hata pia uchumi unaimarika. Vile vile pia ningependa kutoa onyo kali kwa wale wanaochafua fuo za bahari kama beaches kwenda kumwaga uchafu ama taka. Ningependa kuambia hivi, tafadhali ni muhimu ama ni jukumu letu kuweka fuo zetu za bahari safi ili mwanzo sisi kama wakazi ama wenyeji tuweze kutembelea hizi sehemu zikiwa safi, na vile vile pia wageni wakija waone fuo zetu ziko mzuri na katika mandhara ya kuvutia.